Mheshimiwa Mufti, wapo wajumbe wa baraza la ulama ambao Sheikh Hamidi Masudi Jombo yupo hapa, Sheikh Ali bin Khamis Ngeruko yupo, Sheikh Alfani Mtoro yuko, Sheikh Isa Osman Isa yupo, lakini pia tunaye katibu wa Mufti ambaye ni naibu katibu wa baraza la ulama taifa, pamoja na afisa katibu tawala ofisi ya Mufti Sheikh Baguani Jumbe. Tunaye msaidizi wa Mufti naye Haidar Macharika, ni mtu muhimu katika hadhara hii kwa sababu ndiye yuko Bennett na Mheshimiwa Mufti. Lakini tunaye kijana ambaye anasaidia hapo ofisini, Sheikh Musa Mtambo. Tunaye mshauri wa Mufti kanda ya Pwani ambaye yuko hapa karibu siku tatu, Sheikh Omari Yahya Ramia kutoka Bagamoyo. Kwa hiyo hao ni baadhi katika ofisi ya Mufti ambao tumeona tuanze nao. Lakini pia tunayo Masjid Muhammad wa sita ndani ya msikiti huu, wapo wasaidizi wetu akinamuita Abubakar Kambi, ndio wenyeji wetu tuliokuwa tunasali nao, wanakimu msoma adhana maarufu Sheikh Abdul Jabbar Maulid Hussein, ambaye kusema kweli tumekuwa naye na ndio wote mnakuwa mnamsikiliza hapo. Pia Mheshimiwa Mufti anayo ofisi kule makao makuu Dodoma, ambayo wawakilishi wote wawili wapo. Yuko mimi hapa imamu hapa Swedje, nipo hapa tayari kwa ajili ya Darul Maarif, lakini yupo msaidizi ambaye ni Osman Hoti, afisa mipango katika ofisi ya Mufti makao makuu Dodoma kwa ajili ya tukio hili. Katika ofisi ya mtendaji ambayo ni ofisi ya katibu mkuu, lakini yupo kiongozi mkuu ambaye ni Sheikh Hamisi Saidi Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya taifa, na yupo hapa. Yuko Ustadhi Nuhu Jabir Mruma, katibu mkuu. Yuko naibu katibu mkuu utawala na fedha, Sheikh Mwenda Saidi Mwenda. Yuko Omar Mseng ambaye ni afisa ofisi ya Hija, huyu naibu mkurugenzi katika masuala ya haji, na alhamdulillah wamerudi salama. Tunaye mkurugenzi wa itifaki ambaye ndio anakuwa anatuongozea na tusomea Qur'an tukufu, huyu ni kiongozi wetu wa muda mrefu sana, Sheikh Mohamed Nasr. Tunaye Sheikh Twahiri Al-Musawi, mkurugenzi wa mambo ya nje ambaye anafuatana na Mufti katika mataifa mbalimbali. Sheikh Mohamed Ali ambaye yuko ofisi ya Mufti, naibu mkurugenzi. Lakini pia Mheshimiwa Mufti, niguse kidogo mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio wenyeji, kwamba kwa niaba yao Sheikh wa mkoa Sheikh Walid Al-Hadi Omar, lakini pia yuko mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa Sheikh Hussein Hafif, huyu ni msomi katika orodha ya wasomi hapa nchini. Tunaye katibu Jamali Shao, sasa hivi ni mzoefu katibu wa mkoa. Tunaye kadhi Sheikh Ramadhani Kitogo, lakini pia tunaye katibu wa kadhi Abdul Karim Pazi. Tunao baraza la mashekhi la mkoa lote liko hapa kwa sababu ni mkoa mwenyeji. Tunaye pia halmashauri ya mkoa ya Bakwata katika mkoa huu, ambao wote wapo kwa pamoja, naomba niwataje hivyo. Tunazo wilaya chache leo, shekhe zinaongozwa na Sheikh Muhammad Muhenga wilaya Kinondoni. Kigamboni tunaye Abdalla Idi, na Ilala tunaye Shekhe Adam Mwinyi Pingu na makatibu wao Temeke Kigamboni, ila tunaye pia kwa sababu ni Kinondoni Shekhe Mwinshekhe Kibwana, kwa sababu baraza la mashehe Kinondoni, pia na Shekhe Almas ambao ni baraza la mashehe. Tunaye kazi wa wilaya Shekhe Consul wilaya Temeke kama sikosei, wilaya Ilala. Nashukuru kwa kunikosoa, maanake nimemwona. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Temeke, huyu ni Mtulia Mdogo. Tuna idara ya vijana, Mheshimiwa Mufti, ambao nao wenyewe kwa niaba yao Sheikh Muharram Pembe, mwenyekiti wa mwenyekiti wa taifa Sheikh Muharram Pembe. Lakini pia tunaye Sheikh Othman Zubairi ambaye ni katibu wa vijana taifa, ambaye leo ndo anatuendeshea hadhara hii. Tunao kurugenzi, mkurugenzi Abdul Shakur Omar ambaye ni mkurugenzi katika tawala za mikoa, misikiti pamoja na wilaya. Hassan Fatiu, huyu ni wakili msomi, sasa hivi ndio ni advocate au ni mwanasheria wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na kwa faraja juzi ametoka kushinda kesi ya Bakwata katika mkoa wa Singida akishirikiana na shekhe wa mkoa wa Singida. Tunaye katibu wa kadhi mkuu Sheikh Kwangaya, nimemuona pale, Sheikh Yusuf Tonge, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa,
lakini pia nimemwona Sheikh Jabu Omar na wengine wengi ambao nimeona, lakini kuna koti bovu. Huyu Sheikh ningeomba asimame asalimie, ametoka Ulanga, ambaye katika wale waliosema watajwe na wasimame, kama yuko mbali na leo umati ni mkubwa, kwa hiyo unaweza kukuta amekaa kilomita moja kutoka hapa. Utakapofika hapa basi tutashukuru kama utakuja. Tunao wageni bila kufata itifaki, kwa sababu tulikuwa kila anayeingia tunamwandika. Tunaye mbunge wetu mstaafu Idi Azam kutoka Kinondoni. Tuna Osman Mkambaka, huyu ni naibu katibu kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye Sheikh Gwiji hapa, Sheikh Aladi Musa Salim, naye yuko hapa leo amekuja kuhudhuria. Huyu ni mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania maarufu. Lakini tunaye Sheikh Bakir Kasim, kijana huyu wa mufti, nadhani mnamfahamu. Tunaye vijana wa Kinondoni hapa, Nasr Muhammad kutoka Mtambani. Hawa ni kamati mpya ambayo baada ya mabadiliko ya msikiti wa Mtambani, wakishirikiana au na kina Saidi Bawaziri na wengine wote, kwa niaba ya wote. Tunaye meya wa jiji ambaye ni Sheikh Omar Kumbila Moto, naye nimemwona. Lakini bila kumnyongesha, tunaye mheshimiwa waziri Sheikh Abdallah Ulega, ambaye naye nimemwona hapo kwa mbali kidogo. Nimalizie pamoja na wageni, yuko Daktari Sheikh Muhammad Shauki, huyu ni mudiri wa markazi Al-Misri, nadhani yupo atakuja kupata nafasi. Tunaye Sheikh Hemedi Jalala, mwakilishi wa Shia kutoka kule Kigogo maarufu. Sheikh Mahmud Nuruddin Hussein Ashadri, ambaye ni kiongozi wetu, huyu naye ni mzee wetu mlezi. Murtaz Adam J, amewakilisha Bohora. Nimewambia kwamba leo ipo kazi, kwa hiyo nataraji lawama. Ikiwa sitalaumiwa, basi mtakuwa mjantendea haki, kwa sababu najua siwezi kuwataja wote. Murtaz Adam J nimemwona. Alafu yuko mudiri ambaye ni Muhammad Sheikh Hatibu, huyu atakuja kuelezwa baadaye. Tunaye katibu Sheikh wa kata ya Kariakoo, Mahadi Muharram maarufu huyu. Lakini kutoka Morogoro, Lukindo, katibu wa Morogoro, naye tunaye hapa. Katika hali hiyo nimepata, tunaye vijana wako Mheshimiwa Mufti wa Saigoni, yupo katibu Alhaji Sheikh Boujum Risasi, huyu ndio katibu. Lakini tunaye Sheikh Musa Shago naam, Saigoni nashindwa hata kuyataja. Sheikh Muharram Mkamba na Sheikh Muhammad Mawinda, Sheikh Juma Abedi Spencer. Niwie radhi kwa sababu ni mazingira ilivyo, lakini tutasameana kama mahali mimi nitakuwa nimesahau. Baadaye Sheikh Osman Zuberi atakuja kumalizia. Nimalizie kwa kina mama ambao wamewakilishwa na Neema Mahumba, mwanaharakati huyu na msimamizi wa hija ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Mwaka huu alishiriki kikamilifu toka mwanzo hadi mwisho. Lakini tunaye mwenyekiti Mariam Mtambo, huyu ni mwenyekiti wa Juakita mkoa wa Dar es Salaam. Khadija Mataka, huyu naibu katibu. Hajati Sofia Mfaume. Tunaye Bi Amina Fundi, Bi Sakina Musa, mwana Hawa Mchele, Bi Mariam Khadija, huyu ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni. Bi Mariam Makame, makamu mwenyekiti alafu tunaye Bi Mwajuma Ismaili. Lakini tunaye huyu mweka hazina wa wilaya ya Kinondoni, na uongozi wote wa kata uko hapa. Mfahamishe Mheshimiwa Mufti, kwa ujumla viongozi wote wa kata katika mkoa wa Dar es Salaam wapo hapa. Nimewataja kwa niaba tu, kwa sababu kimsingi muda wenyewe hautoshi. Tamuomba Sheikh Osman Zuberi, katibu wa vijana, mwendesha ratiba, atakuja kumalizia. Kila tutakapokuwa niliowasahau watakuja kunifahamisha. Lakini pia tunaye mwandishi maalum, huyu amekuwa akitusaidia sana, Harith Nkusa Al-Bursi, yuko hapa Al-Hazari. Taarifa zake mmeziona alivyochangisha kabisa na kutoa habari za Darul Maarif mpaka wote
tumeiona. Mheshimiwa Mufti, nitumie nafasi hii kwamba baadaye tutakuomba ukabidhi vyeti vya Darul Maarifa vya BAKWATA Online Academy kama ulivyoagiza. Nitumie nafasi hii, ulitoa maelekezo kwamba BAKWATA Online Academy ifundishwe walau sasa darasani na vijana wa Darul Maarifa. Kwa hiyo hawa Darul Maarifa wapo vijana 41 ambao wamesoma na kufuzu, lakini kwa niaba yao na kwa muda utakapokuwa umeuandaa, tutaomba uturuhusu uweze kuwakabidhi vijana 10 tu kwa niaba ya wengine ambao ndani yake wamesoma masuala ya uongozi, utawala bora pamoja na tehama, na wamefundishwa nini maana ya katiba, wamefundishwa nini maana ya uongozi, nini maana ya utawala, na wamefundishwa namna ya kutumia masuala ya mitandao. Kwa hiyo hawa shekhe pamoja na kuandaa katika masuala ya kidini, ya kishekhe, fiki, sira pamoja na mengine, pia watakuwa ni modern sheikh ambao watakuwa wanajua masuala ya administration, masuala ya management na masuala ya leadership. Kwa hiyo hawa wote wamepigwa darasani na walikuwa wanaelewa na wamepewa mitihani na wamefaulu vizuri. Tokana na muda, basi tutaomba kati ya watu 41 wakabidhi vyeti watu 10 tu. Lakini nimemuona mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kinondoni alimomba, nilikuwa sijamwangalia, nimeona yuko na mzee Kibaden pamoja na Haji Manara. Nani? Sande Manara. Unajua Haji Manara ishachukua habari kubwa, ametumaliza. Kwa hiyo Sande Manara, karibu, na niwe radhi kama nitakuwa nimewasahau. Karibu.